amali tumefika hapa. Naye baba Mungu ametusaidia. Na mubarikio ni mwingi sana, ni kushukuru sana kwa fursa nyingine na wakati mwingine ambao tumeweza kupatiana nafasi ya utulivu kabisa kwa ajili ya kusikilizana. Leo niko ndani ya House of Victory Church ambapo nimepata mwaliko ama nimepata ubarikio wa kufika ndani ya nyumba ya Mungu. Na siku ya leo nimekuja kukutana na Pastor Myamba, anafahamika hivyo ama Emmanuel Myamba, ila sasa hivi ana ubarikio na wito wa Mungu, kwa hiyo anaitwa Pastor Myamba. Wewe unafahamu vizuri kazi ya Mungu, the way jinsi ambavyo changamoto zake, lakini pia vile vile hata jinsi ambavyo watu wanaochagua kupita njia hiyo, tunafahamu jinsi ambavyo wanabadilika kimaisha kutoka labda pengine labda namna mwanzo alivyokuwa kuja katika huo wito wa Mungu. Na leo tuko na Mr. and Mrs. Myamba, umeona bwana, ndani ya House of Victory Church Kigamboni huku. Ni umbali kidogo, kuna kasafari kidogo fika huku. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Heshima yako. Salama. Nimeona nikupe heshima yako kutokana na wito wa Mungu. Kupokea kazi ya Mungu pengine inawezekana ni wachache sana. Ni wachache sana. Kabla hatujafungua hatujaenda popote pale, unawezaje kuzungumzia utofauti wa watu walivyokuwa wanamfahamu Pastor Myamba wa miaka 5 au 6 nyuma na sasa hivi watu wanamfahamu Pastor Myamba ambaye ni mpya, ambaye yupo ndani ya wito wa Mungu? Kuna lipi ambalo unaweza kulizungumzia hapa kabla hatujaenda popote? Labda niseme kwamba sijawahi badilika. Yaani toka ninaanza kufanya kazi ya sinema mpaka sasa ni mwendelezo wa kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya kipindi kile, kwa sababu lengo lilikuwa ni kufikisha injili kwa watu wote. Kama Yesu alivyosema, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa njia gani? Kwa njia mbalimbali. Kwa njia ya sinema tuliyokuwa tukizifanya. Na siwezi nikasema kwamba tumeacha kuzifanya, kwa sababu ni sehemu ya injili pia kuwafikishia mataifa. Kwa hiyo hapo pastor, hapo hapo kwa sababu tuko sana tuishie kidogo hapo hapo. Turudi kwanza pia kwa mama. Nimekwambia kwamba niko na familia nzima huku, niko na Mrs. Myamba. Naomba nikutambulishe kwake pia. Heshima yako mama mchungaji. Amina. Habari ya uzima? Amina, namtukuza Mungu. Sasa hongera, na lakini pia vile vile pole na changamoto ya kazi kubwa ya Mungu. Naamini kuna changamoto zipo, inawezekana zina mnakutana nazo, lakini wengi wetu waga labda pengine hatuzifahamu. Sisi tuna imani moja katika huduma yetu kwamba kazi ya Mungu haina changamoto. Sasa asiye kufahamu pengine kwa majina kamili, anataka kufahamu pale. Kiachana na mke wa Pastor Myamba. Ninaitwa Praxeda Myamba. Sasa. Amina. Sasa. Kuna wengine labda ni mara ya kwanza anakuona leo. Anakuona leo kwa mara ya kwanza. Anajiuliza pengine ndoa yenu ina muda gani toka umekuwa na Pastor Myamba kuungana naye kwenye safari ya kimaisha? Tunaenda miaka 9 sasa. Hongereni sana. Amina, asante. Sasa. Miaka 9 hii kuna Emmanuel Myamba wawili ndani ya hii miaka 9. Mm-hmm. Kuna Emmanuel Myamba yule ambaye bado Mungu alikuwa hajamuita, lakini sasa hivi ameitwa kuyupa kwenye kazi ya Mungu. Kuna utofauti upi ambao unauona kwake ukiachana na yule wa kwanza na huyu wa sasa hivi? Bahati nzuri mimi nimemkuta tayari ni mtumishi. Kwa hiyo sijakutana na Emmanuel Myamba yule mwingine. Nimemkuta akiwa katika utumishi. Sasa. Wewe hujamkuta akiwa enzi zake anaigiza filamu na tamthilia? Nilimkuta katika enzi hizo, lakini ninachoamini mimi kile alichokuwa nakifanya hakuwa anaigiza. Ilikuwa ni uhalisia. Sasa. Kuna namna ambavyo ulishawahi kuona, labda ulishawahi kuhisi pengine kuna siku atakuja kuwa pasta kabisa ukiachana na maigizo? Niliamini kutokana na kazi anayoifanya. Ishara na ajabu alizokuwa anazifanya kupitia maigizo hazikuwa za kufake, zilikuwa ni real. Kwa nilikuwa nikiamini kwamba Mungu anamtumia kwa viwango. Na pia hata kazi aliyokuwa akifanya, sisi watumishi tuna njia mbalimbali ya kupeleka habari za Bwana. Kuna waimbaji, kuna waigizaji. Kwa hiyo alipokuwa akifanya inaonekana ni sehemu ya kuigiza, lakini bado alikuwa akitumika. Pastor,
turudi na mama, tunarudi mama. Leo bana utafahamu yote ambayo ulikuwa unataka kuyafahamu kuhusiana na safari nzima ya pasta, lakini inawezekana pia mengine ambayo ulikuwa unahisisi unajiuliza sana, leo utakwenda kuyafahamu. Pasta, tuzungumzie miaka 7 nyuma. Nilijaribu kupita na moja kati ya interview ambazo ulizifanya miaka 5-6 nyuma, I think kitu kama hicho. Ulizungumzia kuhusiana na safari yako ya upasta, jinsi ilivyoanza, kwamba ulianza ukiwa kucheza sini zako za kwenye maigizo, na nafasi ambayo ulipona marehemu Steven Kanumba, ulikuwa sio pasta, lakini end of the day ukaja ukaingia kwenye upasta. Pengine kuna kipi cha utofauti ambacho labda kilikusukuma ambacho mpaka leo unasema hii ilikuwa ni sababu kuu? Yaani sababu kuu ilikuwa ni hii, simple and clear. Labda niseme kitu kimoja. Unajua ni hivyo ninavyokusikia na unavyouliza, naanza kuna kitu kama kinafunguka ndani yangu, kwamba inabidi niweke ufahamu vizuri kwa watu wote waelewe ya kwamba sikwahi kuwa na pande mbili. Yaani katika maisha yangu utumishi hayajawahi kuwa na season, kwamba nilikuwa na season hii na season hii. Kwamba labda kuna nyakati nilikuwa sio mtumishi, nilikuwa naigiza, halafu saizi nimekuwa mtumishi. Hiyo kitu haiko hivyo. Na ndio maana hata nilipomuuliza mke wangu akasema anashangaa, ni unavyozigawa anashangaa. Kwani lini alikuwa muigizaji na lini alikuwa mtumishi? Kwa sababu mimi na yeye tunakutana naigiza, at the same times watu wanapokea uponyaji kupitia sinema. Kwa hiyo hata mimi ukiniambia kwamba siku gani nilianza utumishi, siwezi nikakwambia. Ila ukiniambia ni lini nilifungua kanisa, hapo ndio unatengeneza sasa unatengeneza bridge, unatengeneza daraja zuri ambalo litaeleweka, kwamba saizi ni kama vile mtu anasema nilikuwa nafanya biashara online, saizi nimefungua flame. Okay. Umeona, lakini zote zilikuwa ni biashara. Okay. Kwa mimi nilikuwa nafanya utumishi online kupitia sinema, saizi nimefungua kanisa. Okay. Lakini ni mfanyabiashara yule yule aliyekuwa anafanya kwenye online ndio yule yule amefungua flame. Na mimi ni mtumishi yule yule niliyokuwa ninatumika kwa njia ya sinema, na sasa nimefungua kanisa. Nadhani ndio mfano niliyoweka, at least unaweza kuwa unawasaidia hata watu wengine ambao wanasikiliza sasa hizi kuelewa ya kwamba kinachokifanyika hapa ni muendelezo wa kilichokuwa kimeanza kufanyika hapo mwanzo. Yes, na ndio maana kwa watu waliokuwa wananifuatilia hawakuwa na ajabu, hawakuwa surprise kuona nimefungua kanisa. Walikuwa wanajua tu ipo siku itafunguliwa tu, na walikuwa wanauliza lini. Sasa lini? Naambia bado wakati wa Bwana wa kufungua kanisa haujafika, lakini itafunguliwa. Kwa hamna kitu kinachonizuia saizi mimi kutengeneza sinema tena. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa, na hata hivi saizi nimeshacheza sinema hata nikiwa bado niko kwenye kanisa, niko mchungaji. Nani mwaka jana zetu, mwaka gani? Mwaka jana, si mwaka juzi? Mwaka juzi. Yes, mwaka juzi mwaka juzi nilikuwa kwenye tamthilia moja ya ilikuwa inaendelea, ilikuwa inaitwa nini ya tamthilia? No, ilikuwa inaitwa Kapuni. Yeah. Okay. Yeah, hata wanaoniita kucheza tamthilia wanajua. Na ndio maana hata sini zangu hawanitengenezei wao. Wanasema kwamba tengeneza kile kitu ambacho nadhani kwenye mfululizo huu wa tamthilia ama kwenye mfululizo huu wa sinema ungetamani wahudumia watu. Kwa ndivyo ambavyo nafanya. Kwa hiyo ndio maana ukuta content ya tamthilia ama ya sinema yote ilikuwa imebeba kile kitu ambacho hakina tofauti na kilichokuwa kwenye sinema nyingine, ila maudhui na ni tofauti. Kama vile mchungaji leo anapokuja anahubiri upendo, alafu wiki ijayo anahubiri dhambi, umeona? Kwa ndivyo ilivyokuwa. Hiyo ndio picha halisi ambayo natamani pia watu waelewe, ndio picha ilivyo. Tuzungumzie namna ambavyo mimi kwa mara ya kwanza nilikuona kwenye johari. Okay. Yes, tuzungumzie namna ambavyo ulivaa ile character mule. For sure kuna watu wengi sana ulituvarisha kwamba pasta lazima awe hivi. Yeah. Yaani pasta lazima awe hivi. Inawezekana labda mapasta walikuwa ni wako vile toka muda, lakini wengi wetu tulikuja kujua na kupenda kwamba okay, kumbe mapasta wanakuwa hivi. Wengi wetu especially kwenye kizazi changu mimi. Unahisi kuna vizazi vya mapasta waliopita kwenye njia waliosababishwa na Emmanuel Myamba? Kuna idadi kubwa mapasta ambao umewazalisha kupitia wewe? Kuna mapasta wengi ambao ninajua wamekuwa inspired
Unaona, lakini wachache nao jua sasa kutoka Kongo na wajua waliokuja kusema sisi tumevutika, tumeweza kuingia kwenye kazi ya Mungu, na wengine wana bado mpaka sasa naendelea kuwalea kwa kuwapa mafundisho ili wazidi kutembea kwenye doctrines, kwenye fundisho lile ambalo litakuwa ni sahihi, kwa sababu unapocheza character ya mchungaji fulani, kumbuka zipo huduma nyingi, lakini pia wachungaji wapo wa aina nyingi. Kwa hiyo unapokuwa unacheza kwenye tamthilia ama sinema, unataka kuonyesha wewe ni mchungaji wa aina ipi. Na ndio maana hata kwenye sinema tulishawahi cheza sinema moja inaitwa Fake Pastors. Nao ni mapasta lakini ni fake. Halafu sasa watu wasishangae kuona mafake pastors, kwa sababu Biblia imesema nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo ambao wataonyesha kama vile ni wachungaji, lakini ndani yao kuna uharibifu. Kwa hiyo tunavyoonyesha hivi vitu ni kutengeneza awareness, kutengeneza utayari wa watu kujua ya kwamba katikati ya mapasta walio wa kweli wapo uongo pia. Na wakiwaona wasishangae, unajua kuna watu wengine wameshaacha hadi wokovu. Okay. Eti amegundua tu kwamba huyu mchungaji ni fake, sawa, kama nilivyo bora mimi niache wokovu. It's very wrong. Uwezi ukaacha wokovu kwa ajili ya kutokuwa mchungaji asiye mwaminifu. Haimaanishi kwamba wachungaji wote sio waaminifu. Tafuta kanisa unaloona linafaa, kaa tulia, angalia fundisho linaloendelea, linganisha na Biblia. Ukiona fundisho linaloendelea ni sawa sawa na neno la Kristo, tulia, jifunze. Yeah. Narudi kwako. Tuje kwa wife. Turudi huko kidogo, Chris. Yes. Kwako mama, unajua maisha wawili siku zote mnakuwa mnashirikiana kwenye kila kitu, mnashirikishana, si ndivyo? Yeah. Kipindi ambacho pastor anaingia kwenye uchungaji, anakuwa mchungaji sasa. For the first time anakuambia naingia kwenye uchungaji. I know yeye ndio yalikuwa maamuzi yake, si ndivyo? Yaani Mungu tayari inaelekea kuna kitu alishamuonesha aje kwenye uchungaji, si ndivyo? Kwako wakati anakuelezea ulikuwa na utayari huo na kama ulikuwa nao au haukuwa nao, reaction yako ilikuwaje na nini ambacho ulimjibu kwa mara ya kwanza? Of course nilikuwa tayari. Kwa sababu ni kwa kipindi chote nimekuwa nikimwona yupo kwenye maudhui hayo ya upasta. Kwa ni sasa unapokuwa na mtu ambaye anasomea udaktari, kwa anytime akikwambia kwamba ninaenda kufungua hospitali au naenda kuwa daktari, unakuwa tayari umejiandaa. Kwa hivyo kwako ilikuwa ni kitu rahisi kabisa. Na vipi kwa upande wa watu wako sasa, labda family, labda marafiki, wazazi, ndugu, wao walipokeaje hiyo? Uzuri nilikuwa tayari nimeshaolewa. Kwa maamuzi yalikuwa yapo kwangu. Turudi tena kwa pasta. Pasta nilishawahi kuzungumza na Emmanuel Mwaibuka. Sifa Mwaibuka. Sifa Mwaibuka ni mwimbaji wa muziki wa injili. Na mwimbaji anafanya huduma ya gospel, yes. Aliniambia kwamba kufungua church ni wito sana. Na yeye alikuwa anazungumzia kuhusiana na Boni Mwaitege, kwa sababu ni Mwaitege pia sasa hivi pia naye mmoja kati ya wachungaji pia. Naye pia ameingia kwenye wito wa Mungu. Akasema kwamba kufungua kanisa yeye anaogopa sana, na pengine labda anaamini kuna namna pekee kabisa inabidi uwe ili mradi kumtumikia Mungu kwenye nafasi hiyo. Kwako imekaaje hii? Ni ukweli, huwezi kufungua kanisa kama hauna wito. Wewe umeona kutoka ulikotoka mpaka huku. Kiukweli huku ni kijijini, umeelewa? Hata umeme bado haupo. Huwezi ukasema ni mjini. Lakini mimi nina makazi pia mjini. Lakini nimeamua kuja kukaa na familia yangu kijijini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sio kitu chepesi pia. Ni mpaka kwa kuna wito. Sasa sio mimi tu kuitwa, hata mke wangu pia kuitwa, kwa sababu na yeye pia lazima akubali kwamba tunafunga safari tunaondoka. Sawa, mke wangu tuondoke. Anaweza pia akakataa akasema no, mimi sipo tayari bwana. Mimi niliolewa na wewe, sikuolewa na huduma. Anawezo. Kwa hiyo unakuta wito unapokaa ndani ya mchungaji na mama mchungaji pia akawa na wito ndani yake, mtakapoamua kusema tunaenda kuanzisha kanisa mahali mlipoambiwa muende, mnaenda. Sasa sio rahisi pia, kwa sababu unapokuja maeneo kama haya uliza mke wangu akasema sisi wao tunasema kwamba hatuna changamoto. Lakini si kwamba changamoto zinakuwa hazipo. Lakini huwa tunasema hivyo ili kutokuzipa nguvu changamoto.
kwa sababu changamoto zikiwepo na ukaanza kuzitukuza changamoto huwa hazikaukaji. Lakini unapozipuuzia, kuna theory nasema ignore the devil, unamdharau shetani ili na yeye asione kama kukupa wewe changamoto kama ni kikwazo cha huduma kwako. Kwa hiyo huduma kama haujaitwa huwezi pambana na zile changamoto. Ni rahisi sana kuquit, ni rahisi sana kuondoka na kusema kwa nini mimi niendelee kupambana na changamoto hizi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu pia huduma unaweza ukaenda ukakubalika ama ukaenda usikubalike. Kwa hiyo sasa kama umeitwa hutakiwi kuendeshwa na hali halisi inayoendelea. Unatakiwa kuendeshwa na kile ulichokisikia na aliyekutuma. Kama ingekuwa tunaendeshwa na mazingira, basi leo tusingekuwa hapa leo sisi. Lakini hatuendeshwi na mazingira, tunaendeshwa na aliyetutuma. Aliyekutuma akikwambia nenda unaenda. Akikwambia rudi unarudi.